Assalamu alaikum wanahabari wenzangu, habari za jioni, habari za Jumanne. Kuna taarifa fupi tu nataka nitoe maelezo kwa niaba ya Africans, kama ambavyo imeripotiwa na kuandikwa na mitandao mingi kuhusiana na faini tuliopigwa klabu ya Yanga kwenye mchezo dhidi ya Rivers United, klabu bingwa Afrika, kwenye mzunguko wa awali. Tumepokea taarifa hiyo na hivi tunavyozungumza ni kwamba club itaiandikia barua CAF kupitia TFF kama ilivyo desturi na taratibu, kitoa maelezo au ikirejea barua hiyo ya CAF ambayo ilituwajibisha kwa makosa kadhaa ikiwemo la baadhi ya washabiki kuonekana uwanjani kwenye mchezo ule dhidi ya Rivers, lakini pia sababu nyingine ni ile iliyoeleza kwamba wachezaji wa Rivers hawakupewa certificate za majibu yao kuhusiana na vipimo vya COVID. Yanga, napenda kuarifu wanahabari, kwa maana wa Tanzania kupitia wao wanahabari, kwamba itaandika na inakusudia katika maelezo yake kutaka maelezo kwamba TFF ndio yenye jukumu kwenye mchezo husika. Wote mnafahamu tulitoa maelekezo na matangazo mbalimbali kwamba haturuhusu washabiki. Na sisi tunaamini Young Africans haikuingiza hata mshabiki mmoja kwenye mchezo ule. Sana sana waliokuwepo pale ni viongozi wa club zote mbili na viongozi wa shirikisho. Hilo la kwanza. Lakini kuhusu swala barua au majawabu ya vipimo vya COVID, kwamba wakupewa maandishi, taarifa kimaandishi, Yanga haipimi mtu COVID. COVID ni protokali za serikali ndio inahusika. Yanga haiwajibiki na kumpima mchezaji au kiongozi yoyote COVID. Kwa hilo sio jukumu letu hata kidogo. Hatuhusiki na majibu wala kutoa barua. Sio kazi ya Yanga. Yanga haifanyi kazi za kupima watu COVID. Hizo ni kazi za serikali. Kwa hiyo sidhani kama Yanga inawajibika kupigwa faini kwa sababu eti majibu ya COVID hayajatoka kwa maandishi. Sisi hatuna wajibu wa kumpima mtu COVID. Sheria wapi hiyo? Kwa hiyo tutawaandikia TFF ili wawatoe ufafanuzi kupitia CAF kuona namna ambavyo hii faini ambayo tumepigwa kama ina uhalali au la. Sisi ni waungwana, hatuwezi kukataa faini halali kutoka kwenye mamlaka zinazohusika na mchezo wa mpira au mamlaka nyingine zozote zile, lakini lazima tupate majawabu ya kinifu ambayo yataridhisha uongozi na wanachama wa klabu ya Yanga juu ya faini hii ya dola 5000. Bado tunaendelea kusisitiza kwamba Yanga itaendelea kushirikiana na CAF, TFF, FIFA na mamlaka zote za kisoka ambazo ziko zinasimamia mchezo huu murua zaidi duniani. Tunaomba wanayanga katika kipindi hiki ambapo tunafuatilia majawabu yetu kutoka CAF kupitia TFF wao na subira. Tunaamini jambo hili litamalizwa kwa busara na litamalizwa kwa hekima na kwa kufuata misingi ya haki na sheria. Asante.